I know that that one is from God, and we must work harder than that. Na mimi sikujua ya kwamba tunaweza kuwa number yani to be one of the most improved schools, but kwa mpango ya Mungu tukafika hapo. Na ninataka kupongeza wasasi ambao walishiriki na walinisaidia. Unajua, with me alone as head teacher I cannot do it, but with the help of the parents they could help me everywhere among others.